Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara ambao kwa 95% kwa msimu huu wanaonekana kupoteza ubingwa huo, ambao pia ni wana robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wamefanikiwa kuingia katika 15 bora ya vilabu bora Afrika kwa performance yao nzuri kabisa ambayo wameweza kuionyesha katika michuano hiyo ya kafu kwa msimu 2021-2022. Basi hii hapa ni list ya vilabu hivyo 15 bora, ambapo kinara ni El Ahly kutoka nchini Misri, Wydad Casablanca, Esperance, nafasi ya 4 wapo Raja Casablanca, nafasi ya 5 wapo RS Belkane, nafasi ya 6 wapo Mamelodi Sundowns, nafasi ya 7 wapo TP Mazembe, nafasi ya 8 wapo Zamalek, nafasi ya 9 wapo Pyramids, Orlando Pirates, nafasi ya 11 wapo Horoya AC, nafasi ya 12 wapo Petroli Luanda, nafasi ya 13 wapo Simba Sports Club, nafasi ya 14 wapo ES Setif, na nafasi ya 15 wapo JS Kabylie. Basi hivyo ndio vilabu 15 bora ambavyo vimeweza kuonyesha performance nzuri kabisa katika michezo mbalimbali ya CAF. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bora na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.